Rais wetu William Ruto amesema hataki ufisadi katika nchi yetu ya Kenya. Hatuna hela za kutosha. Tuna mikopo mingi ya kulipa. Watu wanatolezwa ushuru mwingi, hatuna pesa za kutosha. Na akaambia wafisadi ya kwamba wana mambo mangapi? Wana mambo matatu. Na mimi nitaka kumsaidia rais wetu kusema kwa haya mambo matatu mimi nitakusaidia. Wale wafisadi wanaotaka kuhama, mimi nitawasaidia wapate passport na visa ya upesi wahame. Kwa sababu rais wetu hataki mchezo. Wavinya ndeti, kwa serikali yako ukiona kuna watu wana mchezo wa ufisadi, niambie tuwatafutie passport wahame. Kama wahami, watapata jela. Kwa hivyo Kenya yetu inataka serikali ambayo kila shilingi ya mwananchi inachungwa. Na mwisho kabisa, mimi nilipotoka hapa Machakos kama governor. Muyambo na nichoketo kuna siasa ba? Nimuonye njidio kwa dhini Wavinya ba? Nimuonye njidio kuna siasa ba? Wavinya ndio governor wa Machakos County. Duly elected governor wa Machakos County. Wacheni Wavinya ndeti afanye kazi yake. Wavinya ndeti si mjinga, anajua kila anataka kufanya. Anataka kufanyia watu wa Machakos. Nimeona MCA wengine wanamtukana tukana huko. Mimi wale MCA walinitukana hawakurudi bunge. Nimeona wengine hapa. Hawakurudi. Ukicheza na governor unatukana governor wananchi wanakuona haurudi. Unaanza kuitwa former. Haurudi. Na kama unashinda na governor, na lazima ufanye accountability. Lazima Wavinya pia, vile Ruto anasema, lazima pakuwa na opposition ya kupangia vizuri. Kama kuna shida kwa serikali yetu, enda pale kwa bunge, umtetue pale kwa bunge. Sio kwa mazishi na mahali ingine. Umuongeleshe vizuri. Hata we mheshimiwa kale bwangu wa maendeleo chap chap. Ukiwa na shida na Wavinya, wacha kuongea huku, mpigie simu. Muongee. Na najua Wavinya atakuongelesha vizuri na tutapanga mambo. Si ndio? Tuwe na hiyo system nzuri ya kufanya kazi pamoja. Tukisupport Wavinya hata succeed, si ndio? Na tukiwa pale national government nikiona vitu inakuja vizuri na okota na chunga na piga ball inakuja huku Wavinya anawapatia wananchi. Napigia Mutula, napigia wengine, balombe tunafanya kazi pamoja.